babe. Yeah, honey. Mbona unatumia text kama hiyo na tuko hapa na wewe? I love you. Acha ni reply. Yeah. Love. Sikia mitumboko ila guruma vizuri. Hata umesikia na guruma vizuri? Haini, ama nizo majano utafuna. That's why they call me Sandra Kamithino. Babe. Hey, unafanya nini? Babe, nakumasha kuchazi kwa hapa. Mbako uko online? Yeah. Nice online, babe. Guy, una nyamba vizuri. Hakisi una nyamba vizuri, babe, na una nyamba vizuri. No, honey. Opu nja umia? No. Opu nja zomega fuse? Sawa. Opu AC na mother body iko sawa? No, kwa zomega uko, si ni praise. Umesema jubu wangu inanguruma vizuri. Iko na nini na nini? Hizo majani utafuna, yes. Umesikia ndiko na mbezi? Imagine. Haki mbebe unaniangalianga na macho wa kitanda. Na mdomo ya kunyonya. I love you. Na mikono ya kushikilia ukinyonya. I love you, honey. On a serious note, hapo hujaumia? Do you still need to kunyamba tena? That's so sweet of you. Unafanya nini kwa sababu? Acha kuniguza, sasa unandu. Hii simu ni yangu ama ni yako? Acha kuona una chat na nani? Una chat na nani? Kwani wewe nakwambia una chat na nani? Ah. Acha kunisumbua wewe. Hiyo miaka yote tumekaa naye hapa bado unaangalia simu za wanaume. Tafuta kazi. Na mwenye watu wako ina groomer vibaya. Jesus is Lord. Kale leo ukota katakataka. Na nizo mavijana vijana na kulanga paka abuzi. Mbona kidambo ulikuwa unasema ina groomer vizuri? Sasa ndio umeona ina groomer vibaya. Yani wewe ni mtu mkubwa una nyamba kama mtoto mdogo. Sasa ukichomeka fuse ya matako nani utaambia kuchangizia uweke wengine? Mkula chomojani kama mbuzi. Sisi tumepata nyamba. Usijaribu kunyamba tena. Wewe una nyambanga mara 10 kwa siku nani ukuuliza? Lukenge. Mbuzi. Bado usijaribu kunyamba tena utaniudhi. Kufa. Yani saa hii usomeka madhambondi ama AC, ama fuse ya matako, ama suruali. Kwa hivyo ni nyama mara 26, sana nikuuliza, wacha ni kuondokea na hizo maspesa hako, ukenge, mbuzi, kondoo, ukuonku. Mi naito mbuzi ngangu. Mbuzi ngangu, samura samura, ni miga naito hivyo. Kamo. Ayeleo, ibosio.